kweli kabisa wakati mradi huu unaanza taratibu zote za mipango miji zilizingatiwa. Kwa kutumia wataalamu wa mipango miji na upimaji, tuliweza kuandaa michoro ya mipango miji katika eneo hili lenye ukubwa wa ekari 630 ambapo takriban viwanja 1881 vilizalishwa kutoka hapa. Na viwanja hivyo vinaunganisha matumizi mbalimbali ikiwa ni viwanja vya makazi, biashara, makazi biashara, maeneo ya kuabudia, maeneo ya shule za msingi na sekondari, maeneo ya shule za awali na huduma zote za jamii za msingi zimezingatiwa katika hatua za awali za uandaaji wa mradi wa Nzuguni. Na katika uandaaji wa michoro ya mipango miji kwenye eneo hili tumezingatia hasa mpango kabambe wa uendelezaji wa mji wa Dodoma. Na pia tulizingatia taratibu za sheria ya mipango miji namba 8 inavyosema, inavyoelekeza, ndio tulizingatia hapo awali. Na pia tuliweza kushirikiana na mamlaka ya upangaji ambao ni halmashauri ya jiji la Dodoma katika kuandaa mpango wa uendelezaji wa eneo la Nzuguni. Na pia tuliweza kushirikiana na Wizara ya Ardhi ya mkoa wa Dodoma katika taratibu zote za uidhinishaji wa mipango ya uendelezaji, kumaanisha mpango kina wa eneo la Nzuguni. Tunafahamu eneo hili ni kubwa sana, itachukua watu wengi. Maeneo ya jirani kuna vyanzo vya asili vya mito iko hapa. Usalama wake ukoje? Katika eneo hili la Nzuguni, ndani ya eneo hili la ekari 630 tuna eneo la mto wa Msimu pamoja na bwawa la Msimu. Wakati tunaandaa mpango wa kina wa eneo hili, tulizingatia utunzaji wa vyanzo hivyo vya maji, tulizingatia kwa namna ambavyo sheria ya mazingira inaelekeza kwamba ndani ya umbali wa mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji pasiwe na shughuli zozote za kibinadamu ambazo zinafanyika. Hivyo katika mipango yetu ya kina ya eneo hili tulizingatia na kutenga maeneo ya mita 60 kutokea kwenye chanzo cha maji na kuweka ukanda wa kijani ambao utasaidia kutunza vile vyanzo vya maji.